wants me to stand up and go record him. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata nafasi siku ya leo tena kwa ushindi neno la Bwana. Tuchukue kola mbili katika hizi nyimbo za tenzi za rohoni. Namba ya 23 katika tenzi za rohoni. Ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni. Tunajifunza maneno ya Mungu katika kitabu cha Biblia ambacho kimetoa pumzi ya Mungu ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Amara sana Mungu kwa ajili ya neno. Tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari wake wa 11. Biblia inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitoa taji yako. 12. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la nchi wa Mungu wangu, huko Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni. Kwa kuwa Mungu wangu na jina langu lile jipya. 13. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho anayambia makanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niombe dada mmoja aje atusaidie kutranslate kwenye lugha ya English kwa yule ambaye anaweza, ili tuweze kwenda vizuri vijana wetu wa leo tuko tumefanya. Niombe kama kuna mmoja atatusaidia lugha kutranslate, asimame atusaidie. Leo tunajifunza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru kijana ambaye amekuja kutusaidia kwenye hii lugha ili watu wengine waelewe kile kitu tunafanya. Barikiwe sana. Tulisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 11. Revelation. Sura ya 3 mstari wa 11. Tumeishia mpaka 13. Kitabu hiki kimeandikwa na Yohana. Tunaona katika Biblia kwa Yohana 3. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini huyu ambaye tunayemsema hapa yule Yohana Mbatizaji, The Baptist. ambaye nataka tujifunze maneno kuhusu yeye. Na ni ujumbe gani ambao aliupewa kwa ajili ya ulimwengu huu, ama kwa ajili ya kanisa hili la leo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona mafunuo haya yametokea wakati Yohana yuko katika kitanda cha Patmo. Yuko katika kitanda cha Patmo. Tunaweza tukasema hata porini kwenye makozi. Jina la Bwana libarikiwe. Akihubiri huko habari njema ya Yesu. Na huko Mungu alimuonyesha mambo mengi mazito kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya maisha ya Yesu Kristo na kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ujumbe uliandikiwa watu wa kanisa fulani. Iliitwa kanisa la Laodikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yohana alikuwa anafanya akipewa maono, na yale maono yalikuwa yanalenga mji. Na ndani ya ule mji ulikuwa makanisa. Na haya makanisa ndio yalikuwa yanalengwa na haya maono ambayo yalikuwa yanaoneshwa, ama ambayo alikuwa anayaona. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona mafunuo haya ambayo pia yalielekea mpaka kwenye kanisa la Sardi. Kwa ajili ya mji wa Sardi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana hakuishia hapo. Maono ndani ya ufunuo huu yakaenda mpaka kwa kanisa la Philadelphia. Uone ni namna gani maono na ujumbe uko na unatembea kufikia watu. Ujumbe unafika kwa kanisa la Philadelphia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ujumbe gani huu ambao uliwafikia hawa watu wa Philadelphia? Naja upesi. Tunaweza kusaidia. Naja upesi. They went quickly. Okay, naja upesi, shika sana ulicho nacho. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. I'm coming soon, hold what you have. Naja upesi, shika sana ulicho nacho. I'm coming soon, you should hold what you have. Na asije mtu, nobody, akaitoa taji lako. Come and get away your crown. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo ni ujumbe mzito sana. That is a message, a strong message, ambao na sisi tunaubeba leo. That even us we carry the same message. Ambao ni somo letu la siku ya leo. This is our message for today. Naja upesi. I'm coming soon. Shika sana ulicho nacho. Hold what you have. Asije mtu, nobody will come akaitoa taji and take your crown. Jina la Bwana libarikiwe. May God bless us. Je, unajua taji lako? Do you know your crown? Unaweza ukajiuliza umekuwa miaka mingapi kanisani? You can think how many years are you in church? Je, unajua taji lako? Do you know your crown? Ulilo nalo ndani ya kanisa? Do you know your crown that you have inside the church? Ama katika maisha yako ya kiroho? In your spiritual life. Shika sana ulicho nacho. Hold what you have. Asije mtu, nobody, akaitoa taji yako. Come and take it away. Ni taji gani hilo? What is a crown that we are talking about? Ambalo linaweza likachukuliwa. And that can be taken away. Na mtu mwingine. With another person. Hallelujah. Amen. Hapa Biblia haijasema asije shetani. Here Bible doesn't talk about Satan. Akaitoa taji yako. To take your crown. Tumemsikia shetani hapa.
Here we are not talking about Satan. Biblia inasema mtu. Bible says a person. Kwa nini hakutaja shetani? Why Bible didn't say a Satan? Ametaja mtu, but he said a person. Hallelujah. Hapa kuna jambo. There is something here ambalo mimi ninataka tuelewe. That I want you to understand. Ya kwamba that miongoni mwetu, within us, mna mtu, there is a person ambaye anaweza who can come akachukua taji lako. Can come and take your crown. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tofauti na shetani. Not a Satan. Bila kumshirikisha shetani. Don't even involve a Satan. Bila shetani kuwepo hapo. Without Satan is concerned. A person. Biblia inasema Bible says a person. Asije akatoa taji lako. not come and take away your crown. Jina la Bwana libarikiwe sana. May God bless us. Kumbe miongoni mwetu inside us, among us, kuna watu ambao there is people wanaweza wakatoa taji lako. They can come and get your crown. Ulilopewa na Mungu. That was given by God himself. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Amen. Tuone watu ambao walichukuliwa taji zao. Let us see some people whom their crown was taken away. Tusome msomaji. Let us read. Tusome Matendo ya Mitume. Let us read in Acts. Sura ya kwanza mstari wa 20. Chapter 1. Mtu mmoja tusomee. Verse 20. 24. Acts chapter 1 verse 24. Tuone huyu mtu. Let us see this person. Alichukuliwa nini? What was being taken away from him? Ikiwa kuna watu wanaweza wakachukua taji zetu. If some people can come and take away our crown. Tuone huyu naye alichukuliwa nini? Let us see what was taken from this person here. Mmoja tusomee. Someone may read please. Matendo ya Mitume 1:24. Acts 1:24. Yes, man of God. Yes. Kisha wakaomba. Ndio. Wakasema, wewe Bwana, ujuaye mioyo ya watu wote. Ndio. Waonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili ana. Ishia 26. Endelea 25 mpaka 26. Tunasoma 25. Ndio. Ashike mahali katika huduma hii na utume huu uliokosa Yuda. Aende zake. Uliokosa Yuda. Aende zake mahali pake mwenyewe. Ndio. 26. Wakawapigia kura. Kura ikamwangukia Matia. Ndio. Naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Amen. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa tunapata neno la mtu. Here we see a person ambaye anaitwa Yuda, who is called Judah. Unajua Yuda alikuwa na kazi gani? You know Judah is Job. Miongoni mwa wale wanafunzi 12. Among those 12 disciples. Mtu mmoja tusaidie. Alikuwa na kazi gani tena? What was the assignment of Judah? Alikuwa mchungaji. He was a treasure.
child. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo kuna mtu ambaye There is someone alichukua nafasi ya Yuda. who took that place of Judah. Kuna mtu ambaye There is someone alichukua taji ya Yuda, who tunasema took taji the ya Yuda, crown of Judah. ambaye aliitwa Matia. And that name is Matthias. Matia ndiye aliyekava, Matthias is the one who carved aliyekava nafasi ya Yuda. a place of Judah. Ule mfuko That a coffer, ulisema wa nini? Mfuko wa nini? coffer Wa sadaka, of offering aidha wa changizo. or contribution Ni yeye ambaye alichukua is the one who was now in charge baada ya Yuda kwenda. after Judah went. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shika sana. Hold, Asije mtu no one will come akaitoa taji. and take your crown. Biblia inasema Bible says walikuwa watu wawili there were two people. wakapiga kura, They did wakapigiwa kura. and they fought. Wale wanafunzi Those disciples, wakasema, sasa kati ya hao watu wawili not between these two ni people, nani ambaye anastahili who merits kukaa hii nafasi ya to be Yuda? at this Ni position, nani ambaye anastahili who merits kuchukua huu mfuko wa to sadaka, take this coffer, kukaa nao? to hold, to keep it. Biblia inasema Bible says 26 26 kura ikaangukia votes went to Matthias. Pigia Yesu makofi. Let us clap for Jesus. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kura ikaangukia Matia. Votes went to Matthias. Matia akachukua Matthias took ile nafasi ya Yuda. that place of Judah. Jina la Bwana libarikiwe. Akachukua ile nafasi ya Yuda. He took the place of Judah. Amen. Watu wengine wanasema Other people say kwamba they say that taji crown tunasubiria mbinguni. we are waiting for it in heaven. Tunasubiria kulipwa mbinguni. We are waiting to be paid in heaven. Wengine wanasema taji Others are saying ziko sana. that there is 7 crowns. Wengine wanazihesabu kwa vidole. The other people, they count them through our fingers. Lakini na mimi nataka nikwambie, But I want to tell you something this afternoon. uko na taji gani You have, what crown do you have? ambayo uko nayo ndani ya kanisa? That you have inside the church. Uelewe ya kwamba You have to understand. uko na taji You have a crown ndani ya kanisa. inside the church. Je, ulikuwa unajua hiyo? Do you know that? Ikiwa tulikuwa hatujui, If we didn't know, na ndio maana watu wengi ndani ya kanisa that's why inside the church, wanashindwa kukesha, some people fail to wanashindwa kukesha kwa ajili ya taji zao. Jina la Bwana libarikiwe. Work hard. Work hard. Work hard. Work hard. Kukesha. Kama mtu anakesha. Kutimiza. Kutimiza kila kitu. Kukesha, to be on that, to be alert. ikiwa haujui taji yako ni If ipi you don't know your crown ndani ya kanisa, inside the church, hauwezi ukakesha you cannot be alert. kwa ajili ya kuiombea taji yako. Because to pray for your crown. Na hapo And there, ndipo mwizi anakuja, this is when devil come anakuja kuiba taji yako. and they steal what you have. Jina la Bwana libarikiwe sana. Je, One question.
haujui kuimba ni taji. Haujui kama kuimba nako ni taji. You don't know that to sing it's a crown. Amen. Haujui kuimba ni taji. To sing it's a crown. Haujui kuomba ni taji. To pray it's a crown. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema Bible says mtu atalipwa kwa matendo yake. everyone will be paid according to his action. Anayoyafanya. What you do. Ikiwa kuna taji tutalipwa mbinguni. If there is a crown that we are going to be paid in heaven, Kufuatana na matendo it's tunayofanya according to our actions. hapa duniani. What we do in this world. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Amen. Malipo. Payment. Malipo Payment. ya yote All payment. yako hapa. It's here. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi tunasubiria taji moja tu We are waiting for just one crown ya kuambiwa umefanya vyema. to say you did well. Njoo mkono wa kulia Come to the right hand. ili tukaketi na wewe We to sit with you kwenye kiti cha uzima. Anza kwenye ufalme wa mbinguni. at eternal life. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivyo tu That ndio tunasubiria one that we are waiting tukaribishiwe to be welcome. nyumbani mwa Bwana. That in God's house. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini malipo mengine yote But other things ni hapa here. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone Hesabu. Let us see Hesa. Mtu mmoja ambaye anaitwa Hesabu. Let us see Hesa. Usianze kutafuta Hesabu mwingine. Let us see Esau. Kuna kitabu cha Hesabu There is mwingine. someone Bible called him. Tusome na His Ibrania. name is Esau. Waibrania 12 Let us read in Hebrew 12. mstari wake wa 16. Hebrew 12:16. Tuone Esau naye alifanya nini Let us see what Esau did kwa ndugu yake Yakobo. to his brother Jacob. Tumoja tusomee Someone read there. Ibrania 12 Hebrew 12:16 mstari wa 16 unaishia 17. up to 27, up to 17. Yes. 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 Ndio. Kama Esau aliyeuza vitu wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. 17 wajua ya kuwa hata alipokuwa baada ya kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kushiriki, japokuwa alitafuta sana kwa machozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona Biblia inatuambia habari za Esau na Yakobo. Bible is telling us about Esau and Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani aliuza How he sold, alikamata nafasi he took a place, yake his own place ikachukuliwa na ndugu yake was taken away to his brother, ambaye anaitwa Yakobo. whose name is Jacob. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kwa hiyo nataka nikwambie I want to tell you something. neno moja hapa One thing here, ya kwamba that ambaye anaweza akachukua taji, someone who can take your crown, ambaye anaweza akachukua taji, a person who can take your crown, taji lako your crown ni mtu. is a person. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maisha ya Esau na Yakobo, Life of Jacob and Esau, watu wengine wanasema ni mapacha iliyo tofauti. other people say that they are twins. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kuna mmoja ambaye alijifanya kuwa mwenzie. We see a one who pretends to be Jacob. Ni nani ambaye alijifanya kuwa kama mwenzake? Who pretends here? Ikiwa tumeelewa kisa msemaji kutusomea. If we were with our readers. Tumoja ajibu basi. Ashakuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tulisema ambaye alijifanya kuwa kama mwenzake. We said that one who pretend to be like his brother Ni Yakobo. is Jacob. Esau ni yeye ambaye alichukuliwa nafasi yake. It's Esau whose place was taken away. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Amen. Ambaye alichukua mwili wa ndugu yake. Who took his brother's skin. Ambaye alichukua sura ya ndugu yake. He pretended to take a face of his brother. Bwana Yesu asifiwe sana. May God bless us. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Yeye alichukua sura ya ndugu yake. He took the face of his brother. Akaenda kwa baba yake. He went to his father. Akasema ni mimi. He said, "It's me Ambaye unayeniita." you are calling." Zile baraka That blessing zikachukuliwa na yeye. was taken away. Jina la Bwana libarikiwe. Zile baraka zikachukuliwa na Yakobo. He took those blessings, Lakini zilikuwa za Esau. but it was Esau's blessing. Nataka kukuambia, I want to tell you something. kuna mtu anaweza akachukua baraka zako. Someone may take your blessing. Kuna mtu anaweza akachukua taji lako. Someone may take your crown. Ikiwa hauna maombi, If you are not prayerful, ikiwa haujui kukesha, if you don't want to be alert, you don't want to be alert. May God bless us. Amen, amen. Amen. Ikiwa haukeshi kwa maombi, If you are not alert, unaweza ukachukuliwa ulicho nacho. someone may take what you have. Jina la Bwana libarikiwe sana. May God bless us. Tuone tumalizie na baadhi ya zimoja taji. Let us finish with some crown. Kuna taji la haki, There is crown of righteousness. kuna taji ya utukufu, There is a crown of glory. kuna taji ya uzima, There is crown of life. na kuna taji ya furaha, ya kufurahi. And then there is a crown of happiness. Tumoja, kuna taji ya uaminifu, There is a crown of faithfulness. tuone Wakorintho wa kwanza 1 Corinthians sura ya 9 24 hadi 25. 1 Corinthians 9. 9 Wakorintho wa kwanza 9:24 9:24 25. to 25. Tunasoma Ndio. Wakorintho wa kwanza 9:24 kushoka nasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tunzo ni mmoja? Ni mmoja. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. 25 Na kila shindanaye katika michezo jizuie katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. 26 Hapo tu. Naweza simamia tu. Bwana asifiwe sana. Hapo tunaona We see there kumbe mna taji ya kuharibika.
a crown which can kati ya hizi taji kuna taji za this kuharibika. crown, there is a crown which Destruction. Destroy. Tusaidie kama Suzana wale waone destroyed. taji la kuharibika. Crown which has been destroyed. Kuna watu ambao watapewa taji za kuharibika. There are some people who are going to have a crown which has been destroyed. Biblia imesema hivi, Bible said, kuko watu ambao wanafanya michezo, kushindana kwa michezo. some Bwana Yesu people asifiwe. go for competition. Wakati tulikuwa Kentucky, When I was in Kentucky, kuna sehemu ambapo wanaweka ni uwanja wa mapunda. there is a place where it's a ground for horses. Watu wanapanda kwenye mapunda, And then people go to those alafu horses. wanaanza kukimbizana. They will start now running. Wanataka kuona mshindi ni nani, They want to know who is going to win. ambaye atakayepewa taji. Who is the one who is going to be crowned. Hata kwenye mipira hii ya Even miguu, in football, matimu zinazocheza those teams that play, wanatarajia kupata taji, they expect to receive. wanatarajia kupata tunzo. They expect to have a crown. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Hata hawa wakomedie Even those comedians, kuna mmoja mama alikuwa anaitwa Mama Nyasa wa Kongo. there is a person who was being called Mama Wengine Nyasa. wanaitwa wa Rwanda da. The other ones, they have been called Yote ni majina. Those are names. Sasa wakiandaa sherehe And when they prepare a ceremony ya wakomedie, for comedians, walikuwa wanaweka tunzo. they will put a crown there. Biblia inasema hivi, Bible says this. hizo tunzo Those awards, ni tunzo za kuharibika. they are destroyed awards. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbe miongoni mwetu And among us, tujue ya kwamba kuna watu watapokea tunzo za kuharibika. there's some people they want to receive some destroyed awards. Tutapata taji za kuharibika. You receive a destroyed award. Ni wakina nani hao? Who are these people? Ni wale ambao Are those hawakufanya vizuri. they didn't do well. Hao watapata taji za kuharibika. Those who receive bad rewards. Jina la Bwana libarikiwe sana. Awards. Hao wanafanya michezo ndani ya kanisa. Those who play in a church. Hao wanafanya michezo ndani ya waimbaji. They are playing in choir. Hao wanafanya michezo ndani ya watumishi. They are just joking as a leader. Wote wanaofanya michezo All those who are jokers ndani ya kanisa inside the church, watapata taji za kuharibika. they will receive a destroyed. Kama wao unafanya michezo If you know you are ndani ya joker kanisa la Mungu, inside the church, ninakuhakikishia I'm telling you, kufuatana na neno la Mungu according to the word of God, utapata taji na kuharibika. you receive a destroyed. Jina la Bwana libarikiwe May God sana. bless us. Haleluya. Utapata taji la kuharibika, You are going to receive a destroyed award, lakini fanya vizuri. but you do well. Ninakuamini ufanye vizuri I believe you are going to do well, ili upate taji ya furaha. so that you have you may have a crown of life. Kuna wamoja wanajitaabisha Other people try to do, kwa ajili ya kazi ya kanisa, they do a lot for God is well. lakini mwisho wa siku But by the end of the day, utaenda kupata taji ya kukataliwa, they are going to refuse you. ya kuambiwa kwamba ondoka, They will sikujui. tell you, go, I don't know. Kwa nini uambiwa ondoka, Why sikujui? they have to tell you that? Kwa sababu hakufanya vizuri, Because you are not kwa sababu faithful. matendo yako haikwenda vizuri, Because of your actions, utakataliwa. they will refuse you. Tusome Mathayo. Let us read in Matthew. Tulisema kuna taji ya kufurahi. We said that there is a crown of happiness. Wathesalonike wa kwanza Let us read in
First Thessalonians. sura yake ya pili mstari wa 19. First Thessalonians. Pia unaweza kusoma Wafilipi sura ya 4 na mstari wake wa 4. Taji ya kufurahi. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wake wa 19. Napenda tusome First Thessalonians 1:19. lakini nyumbani wende utisomee Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ndio. Mke wa kwanza 2 hadi 19. Ndio. Maana tumaini letu au furaha yetu Ndio. au taji ya kujionea fahari Ndio. nini? Je, si nyinyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia basi hata Wafilipi 4. Go up to Philip. Wafilipi 4:4. Taji ya furaha. Filipi 4:4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Amen. Furahini katika Be Bwana happy in the Lord siku zote. every day. Tena nasema And then furahini. I said it again. Acha kukaa kwenye hali ya huzuni. Don't be like Mkristo hasikia kuwa na hali ya huzuni. the Christian should not be Huzuni in kama sorrow. hauna furaha na You are wengine. just in sorrow. You are not happy. Hauna furaha ndani ya nyumba yako You kila are not siku. happy in your house. Hauna furaha ndani ya You kanisa. are not happy inside the church. Biblia inasema furahini Bible says, siku zote. be happy always. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani anakukosesha furaha? Who make you not be happy? Anayekukosesha furaha Who make you unhappy? anakuiba taji ya furaha. He have made you to not have a Ujue crown. ya kwamba amekuiba, Joy. amekuiba taji ya furaha. You must know that he denied you this crown of happiness. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anayekukosesha furaha The one who make you unhappy, amekuiba taji ya furaha. he have taken away your crown of happiness. Jina la Bwana libarikiwe May sana. God bless us. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie. Let me finish. Yako mambo mengi, niombe niishie hapa. Let me finish from here. Tumalizie Mathayo Let 6:19. us read Matthew 6. Tutaenda soma nyumbani Petro wa kwanza 1:3 hadi We are going 5. to read home 1 Peter 3, Hadi 5. 1 to 5. Petro wa kwanza 1:3 mwisho 5. 1 Peter 1 verse 3 to 5. Lakini hapa tusome Mathayo But here let us read in Matthew 6:19 6:19. ili tumalize. So that we finish. Wakati mwingine Bwana atakapotupatia muda, When God will allow us, tutaendelea kufundishana habari za taji. we are going to teach about the crown. Msomaji, soma kama umepata Let Mathayo someone read. Mathayo 6:19. Tunasoma Mathayo 6:19. Msijiwekee hazina zenu Duniani nondo na kutu viharibipo na wevi kuvunja na kuiba. Amen. Biblia inasema tusijiwekee hazina. Bible says we should not keep our treasure Hapa duniani in this world. kwa sababu hivyo Because of that,
anaviiba. who come and steal it. Hivyo Because of that, kunakuja vidudu there is some insects watakula who come na vitaharibika. and they will destroy them. Hazina zetu Our treasure, tuwekee mbinguni. we should keep in here. Jina la Bwana libarikiwe May sana. God bless us. Hazina zetu Our treasure, haiko sadaka tu it is not an offering ambayo tunatakiwa kuwekea mbinguni. that you have to keep in heaven. Hazina zetu, Our treasure, Biblia inasema hivi, Bible says this, ukiwekea hapa duniani if you keep your treasure here, vitaharibika. this insect will come and destroy it. Hazina zetu, Our treasure, matendo yetu our actions, ni moja ya hazina zetu it is among ambayo our treasure tunatakiwa tuwekee mbinguni. that we should keep in heaven. Taji iliyo nayo Our crown, ni miongoni ya hazina your crown, it among your treasure ambayo unatakiwa uwekee that we mbinguni. should keep in heaven. Hizi hazina This na hizi taji treasure and this award ndizo zitamfanya Bwana Yesu will make Jesus aseme neno moja juu yako, say something ya about kwamba njoo kwangu mwanangu, come, my child. umetenda vyema. You did well. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Biblia imetuambia kuna kuja nini kuja kuharibu. The Bible says what is going to destroy Ni nini taharibu baba? insects. Mkono ule baba. Ni mtu. Bwana anasema ni mtu. Kwenye hiki kitabu ambacho tumetoka kukisoma hapa. Imesema nondo na nini? Na kutu. Visiharibu hazina zetu. Those Hiyo nondo sasa Kiingereza sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Ni kipi kimeharibika ndani yako? what has been destroyed here, Ili usimame tuombe Mungu. so that you may stand with. Yawezekana kuna kitu kimeharibika. Maybe there's something that have been destroyed in your life. Yawezekana kuna taji umeibiwa tayari. Maybe there is a word which have been taken away. Yawezekana kuna rafiki yako amekuiba taji yako. Maybe your friend have taken your crown. Yawezekana kuna mwanaume amekuiba taji yako. Maybe a man have taken your crown. Yawezekana kuna mwanamke amekuiba taji Maybe yako. a man have taken your crown. Yawezekana kuna mtu wa kanisa ambaye amekuiba taji yako. Maybe someone have taken your crown. Hauoti tena. Hauoti tena. You are not dreaming again. Hauoni maono tena. You cannot see vision again. Hautowaki tena. You cannot give. Sehemu ya 10 hautowaki You tena. cannot give tithes. Kufanya kazi za kanisa. You cannot work for the Lord. Labda miongoni mwa waimbaji kuna anayekukwaza. Maybe among singers, someone troubling you. Kuna mtu labda amekuiba. Maybe someone have stolen something from you. Labda umepoteza taji moja. Maybe you have lost Labda one umepoteza award. taji ya furaha. Maybe a word of happiness. Labda mume wako anakukosesha ulikuwa na furaha ndani ya nyumba. Maybe your husband make you be unhappy. Hiyo ni mojawapo ya kupoteza taji ya furaha. It's the one making to lose Labda hata that watoto wako. happiness. Maybe your kids. Labda wazazi. Maybe your parents. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka tuombe na wewe. I want to pray with you. Niombe kanisa nzima tusimame Let me ask our church to stand. ili tuombe maombi Let us pray. ya kumwambia Mungu Let us tell God kati ya taji among our ambazo wamoja watapokea that some will receive. na mimi naomba nipokee ya I want kwanza. you to receive mine. Heri, heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, heri,
kipekee. Kama umejigundua, If you know that there is a crown, that you have lost something in your life, you will make up. kama umejigundua kuna If kitu you see there is something ambayo that you imepotea, have lost, ukuje hapa mbele go come forward ili tuombe kwa so pamoja. that we may pray together. Sasa Wakati uje upesi kukubali wenye masikitiko na dhambi. Njoo kwa Yesu sasa. Heri, heri, Yesu aita uje upesi, umlinda wenye huzuni, wenye masikitiko na dhambi. Njoo kwa Yesu sasa. Heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kuu. Shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Pandisha mikono tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni kweli miongoni mwetu tumepungukiwa na oh, ulimwengu. tutakusanyika. Yesu, tupe taji ya uzima, taji ya kurithi mbinguni, taji ya kuona uso wako, taji ya kufika pamoja na wapendwa waliotangulia. Yesu, kama wakina Enoko ambao hawakuonja mauti, kama wakina Elia waliopaa na kuchukuliwa na upepo wa kisulisuli, na silaha Bwana, utupe mwisho mzuri. Hiyo ni taji kubwa kwetu. Tunalilia utupe mwisho mzuri, utufanye kanisa hili kuwa na mwisho mzuri kwa kila mmoja wetu. Utubariki, utuongoze usiku na mchana. Bwana, tunaomba utuongoze, utusaidie, maana safari hii ya kwenda mbinguni muna miiba na michongoma, muna mambo mengi, muna visiki, muna mitego, muna majaribu. Yesu wetu, hatutaweza wenyewe, tunaomba utuwezeshe. Wezesha kanisa hili kusoma mbele, wezesha kila mmoja wetu hapa, wezesha huyu mama na huyu baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Tumbariki Yesu kwa kupiga makofi wapendwa.